Anko, unajua rafiki yangu amebeiwa simu na mimi sina simu. Hiyo ni mzuri. Na mimi nataka simu. Hiyo ni mzuri sana. Unataka ya nini? Ya kuongea na marafiki wangu. Kuongea na rafiki zako? Hiyo ni mzuri sana. Lakini wacha nikwambie kitu moja. Nisikize na unisikize kwa makini. Unaona sasa hii? Simu haitakusaidia mahali. Simu haitakusaidia mahali popote. Simu ya maana yenye nakupea sasa hii ni education. Education the key to success. Unaona ukisoma kwa bidii? Simu zote utanunua. Magari zote utanunua. Manyumba zitakuwa zako. Kila kitu itakuwa chako. Education na pesa zikoje? Ziko hivi. Unaona ukisoma kwa bidii? Hizo vitu zote zitakuwa zako. Ukiwa na education, kila kitu kwako ninywe, milango zote zinafunguka. Hata usinione hivyo mimi. Mimi kama ningeshikilia mambo na simu. Kama singesoma, singekuwa hapa mahali niko. Mimi ni mtu nimesoma sana. I'm very readed. I'm very readed. Very readed. Unajua mimi nimesoma, nilikuwa nasoma na kina Alfred Mutua. Sina mjua? Huyo alikuwa anakaa mbele yangu, mimi niko hapa nyuma. Hata alikuwa ananikanyaga. Mimi nilikuwa yule mwinji kabisa. Hata nani? UPS Waland. Huyo nani? Huyu anaitwa nani huyo? That one. Huyo mdheu. Mimi huyo nimesoma naye darasa moja pale University of Massachusetts. Bado usinionange hivyo. I'm very learned and readed. Mimi ni mtu nimesoma excess. We. So, wacha nikwambie. Soma kwa bidii, soma kwa bidii. Achana na simu. Unasikia? Usome kwa bidii. Wachana na simu. Masimu. Utakuja ununue magari, ukisoma kwa bidii utanunua magari, machopa, maploti, kila kitu. Wacha nikwambie. Hakuna mtu mwingine atakwambia hivyo. Anko. Umesema ati education is the key to success. Exactly. Na umesoma sana, you are very readed. I'm very readed. Nimesoma excess. Sawa. Anko. Iko wapi? Iko wapi gari? Yesu. Iko wapi chopa? Jesus is Lord. Iko wapi ploti? Funke. Na ziko wapi masimu? Oh my God. You are very readed. Chai, here is God. Ayeleo, ibosio. Ayedori kodoo.